Ducho na yondosha kwa kichwa. Bado. Ndosha David Kameta. Kevin John. Ameweka pembeni kule. Ingiza ndani kule sopu. Nakonga mwamba na ndani ya nyavu. Goli la pili. Tips Evans. Na wakati huwa na assist mpira ule. Abdul Hamis Suleimani sopu. Kama nataka kuingia ndani vya kaisusa pembeni. Sopu kapigi ele kwenye mpusi mwengo. Pale goli kipa aliporuka ndipo mpira ulipopita kwenye chini ya kwapa ile. Anachomoka kwa kasi Kasim Shahabani Haruna. David Kameta Duchu. Kiza ndefu huku. Tuliza sopu. Abdul Hamis Suleiman. Suleiman! Abdul Hamis Suleiman sopu. Nilikuambia mapema tu anataka kutafuta hat-trick nyingine leo. Alituliza akajitengenezea mwenyewe moja. Nje 18 akakunjuka. Goli lake la nne kwenye michuano hii. Goli lake la kwanza kwenye mchezo. Mpira uko uwanjani. Kevin John anageuka nao maridadi sana ile. Kevin John chasa goalkeeper anamtoka. Nafasi ile goli la tatu. Goli la tatu kwa Sopu. Baada ya shuti ya Kevin John namkuta Sopu anaumalizia. Penalty anapiga Abdul Hamis Slima. Sopu anasawazisha Tanzania. Abdul Hamis Suleiman Sopu. Jana alotoka Serengeti Boys. Sopu anatafuta hat-trick. Yakifunga tu hat-trick. Sopu hat-trick. Hat-trick Abdul Hamis Suleiman Sopu. Kaamua kuchukua kabisa mpira. Pasi maridadi. Yohana anajitangulizia nzuri. Yohana ingiza ndani kule. Nafasi ile Abdul. Kwa tunakikosa. Angalia jinsi ambavyo Yohana Mkonola ameweza kuwachukua mabeki wale. Akawa na utulivu. Akaweka mpira sehemu sahihi. Angalia Abdul alipomwangalia goalkeeper sehemu. Secretary for actually parliamentary group. Thank you for coming, Honorable. Kervin Naftali. Peter Mwenda, Israel Mwenda, and Gil Mwenda, and Gil Mwenda. Abdul Hamis, Shaka Pemene, with Vitalis, Mayanga. Vitalis, for Abdul Hamis, and Gilatas. Akaicheza Geoffrey Luseke na akakuwa mtu. Vitalis shoot lake akalicheza goalkeeper. Na unaweza ukaona anaokoa. Na baadaye akaicheza John Mwanda. Hakuna mtu aliokoa mpaka anakuja kumalizia Abdul Hamid. Maridadi mno. Pasi nzuri sasa kwa Vitalis Mayanga. Ana switch upande wa kulia. Abdul Hamis. Pasi nzuri imefika. Weka tena Abdul Hamis. Acha tuone hii Abdul Hamis. Oh, fantastico! Bonge la bali inafungwa hapa. Let out them. Look at this. Ooh, Abdul, akagonga yo pasi. Jicho, la tatu na usukasema. What a hit! Faruku si pitaji na yangu ana pitaji. Mashuti mengine kama hayo na yaacha acha bwana. Kwenye tight. Frankie Kobena. Abdul anakwenda Abdul. Tandika Abdul. Kwenda nje. Huwa ni mzuri na ameshafunga magoli ya namna hiyo mara nyingi tu. Abdul Hamis Suleiman Sopu anafanya jaribio zuri. Ni jaribio zuri ambalo
Weza kuona alireceive mpira kutoka kwa Duchu. Akaingia na akajitengenezea nafasi. Anga marusha haraka haraka mapoteza. Kumbili Abdul Hamisi Suleiman. Kamwacha mtu. Abdul. Abdul Suleiman. Abdul. Bado anaendelea kwa hesabu. Abdul. Bumbu linaelekezwa Sudani Kusini. Namuona ama bwana wacha tutumie nguvu hivyo bila kupunguza. Aliamua kusepa na kijiji kile. Shuti lake likababatiza mtu. Izwa nane kule kona. Natangazaji tu. Sopu. Sopu epige moja kwa moja. Pangua galkipa. Kona. Abdul Hamisi Suleiman Sopu kaipiga moja kwa moja ile kipa akasema au sintanie wewe. David Kameta cheza vizuri kwa Suleiman sasa. Abdul Hamisi Suleiman tandika kule cheza kule kipa. Anacheza vizuri kule kipa kutumia mguu wake. Mchezo ile aweze kutazamwa. Na ile ilikuwa shoot iliyopigwa na Abdul Suleiman Sopu. Ni umairi wa Saidi Lamin. Frankie George ameiomba mbali huku Sopu sasa amejitangulizia. Hamisi Abdul Hamisi Suleiman anaweka nzuri sana ile kwa Bedi. Bedi Stark. Bedi nagonga mambe na rejea uwanjani la haula. Bado Sopu cheza goalkeeper kona. Uzi anasema tuende mnao mpira. Anaweka Sopu kwende nje. Abdul Hamisi Suleiman Sopu. Kwa kuona Sadun alimgeuza mlinzi lakini huyu ni Sopu. Anaitupa mbali na yeye huko kutafuta Sopu na imemkuta. Sopu! Alitaka kusafisha hapo kwa kutumia Sopu. Abdul Hamisi Suleiman. Mpira ukapaa juu ya lango. Tachi nzuri sana ile. Vatos Dismas anasogea. Anaweka nzuri kumtafuta Abdul Suleiman anapita. Anakwenda vizuri Abdul anaingia ndani ya box anafinya tena. Tengeza nafasi ile tandikwa kule. Ali Msengi Hamisi Suleiman Sopu. Alimfinya beki wakati akamtengenezea nafasi nzuri sana. Ali Msengi apewe nini tena Msengi? Sopu anamgeuza Nathaniel RJ. Tambana kule pitishwa ile. Sopu sasa, Sopu bado anao. Sopu atoa pasi nzuri sana ile. Nafasi kwa Tanzania. Sogea kule. Mbele kule kwa David Bryson. Waka mbele kwa Sopu sasa. Abdul Hamisi Suleiman Sopu. Amemwacha mtu Sopu. Sopu anaweka ndani kule. Kauzuri Somalia. Cheza vizuri Dismas Novatus. Anaweka ndani sasa ile kumtafuta Sopu. Anamwekea Rajab. Anacheza tena na Sopu anachelewa. Anaingia ndani ya box Sopu. Sopu bado atengeneza ile. Tandikwa shuti kule chasa na kumtuka golikipa. Katikati Osman. Anagani Osman Yambi amepoteza mpira unaekwa ndani kumtafuta Kevin John amechomboka sasa. Na pasi kwa Kevin John anampiga chenga golikipa. Kevin John hat-trick. Anajaribu kuondoka sasa lakini Tanzania wanakaa imara. Cheza pembeni sasa Abdul Hamisi Suleiman. Bado anao ule mpira Abdul Hamisi Suleiman. Sopu lazimisha kuondoka kwa awali wa Ghana. Cheza vizuri Omar. Anaweka ile kumtafuta Abdul Sopu. Anapiga mtu togo. Sopu anakwenda. Sopu anachelewa kutoa ule mpira anachezewa faulu. Jamara kadi ile. Mwamuzi anatoa kadi. Kiza chinchini huko na kauzuri Somalia. Bado wewe Duchu kawai usitoke. Duchu anaitupukiza ndani huku. Nafasi ile kwa Sopu. Kona. Ni wale Abdul Hamisi Suleiman Sopu. Akataka kuweka goli lingine hapa. Kumbuka yeye ndo amefunga goli la kwanza. Tisha kwa sasa. Chazo mpira mrefu anaingia vizuri. Hatari. Namna ambavyo aliweza kupokea mpira akamwadaa mlinzi lakini umaliziaji wa Abdul Suleiman
kawaida kujirudia ama ndio tabia yake kujirejea rudia historia. Anaingia vizuri sasa anacheza mpira kule hatari. Hakuna mchezaji yote wa timu ya Serengeti Boys na mpira nzuri na ziada unaweza kuona namna ambavyo ameweza kupitisha kwenye eneo la hatari lakini Vitali sasa jaribu control sasa. Katika nafasi anapita nao. Weka prandani kule anapoteza nafasi. Kwamba liwalo na liwe. Alipiga nao swale. Liwalo na liwe. Kaingiza. Jande huku. Mwendo majalo zuri la pasi kwa Tanzania leo. Roma wachezaji ambao wanaaminika kwa hiyo kuwa ni magol geta. Nafasi nzuri kabisa weka ndani kule na kwenda hii. Ni Abdul. Piga shuti la moja kwa moja. Kicheza Singida vijana ambao walisajiliwa kwa ajili ya kutunzwa waendelee. Nafasi hiyo kwa Tanzania weka ndani kule. Kona. Nixon. Said Bakari weka ndani tukoshe kitu kama mpoteza sana Abdul Suleiman. Kijana huyo ambaye anaendelezwa pale Uganda Sports Club. Timu za ligi kuu vijana wengi wako timu za ligi kuu. Alijaribu vizuri Matan Asad. Matan kabisa anapenyeza. Anakwenda vizuri hatari bado anacheza. Awenzake wanatakiwa kutulia pindi ambapo wanakuwa kwenye eneo la 18 la Angola. Penyeza maridadi ile sasa. Tupapatu ile. Ondosha kibabage. Mbele huku sasa. Mpira vizuri bado anacheza. Kisha ageuka. Segi. Mmoja mmoja wanapunguzwa. Kanyaga bado anacheza sasa. Ibrahim Matola. Kata bado anaingia sasa anapitisha ule mpira bado anacheza. Hii wasiweze kumiliki mpira na kucheza kupeleka mashambulizi upande wao. Mbali limefanyika eh? Sila kiungwana wana jinsi ambavyo alisukumwa anatandika ile tuna pasi sentimita chache kwenye lango lile la Ghana. Mashambulizi mawili ya nguvu yanafanywa na Ngorongoro Heroes.